Do you have a testimony to tell? Yani nilikuwa nakaa kumekucha kwa nimepanga kumekucha lakini sikupanda daladala. Sikuchukua sibajani. Nitembea kwa mguu. Kiukweli nilikuwa nasema asante Yesu, I swear to God nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu. Do you have a word of encouragement? Wazungu nani unaweka mkono kwa mtu mweupe anaweka kichwa namna hii? Sijasoma hivyo, sina degree lakini nikapata nikaenda Marekani. Are you willing to share it to the world? Hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake. Call us now and together let's spread unconditional love of God to the world.